na hasa hata kama wanavyochaguliwa katika inchi, sisi ndio huwa tunawaombea na tunasema Mungu awaongoze, awape hekima na maarifa. Kwa hivyo kama kanisa ningeweza kusema ya kwamba tusimame katika pengo la utumishi ambao Mungu ametupa ili tuweze kuelekeza inchi yetu katika njia inayofaa. Ni mara nyingi tumejipata ya kwamba tuna compromise, tunakosa kuwa watu wa kusimama katika msimamo wa kuelekeza viongozi walio katika mamlaka. Aidha awe mwanasiasa, awe katika kiwango gani, tunakosa kuwa watu ambao wanasimama katika msimamo wa neno la Mungu. I want to appreciate so much for the work the chaplains are doing, and so far we have realized kuna reduced issues kama suicide, watu kuchiua, family issues, list tunashukuru sana. Wakati tuliporuhusiwa to officers waweze kufikia officers wenzake through chaplaincy work, stress management, outreach missions, so that we can win our officers. We are so grateful. Even today as we celebrate, one of our officers ordained to serve as a reverend, reaching out to all our officers in their various stations. And also I want to call upon the clergymen. Kwamba, I want to remind you the book of Romans 13, that God is calling us, we pray for our nation, the leadership that God has established. And I want to call upon the public, okay, patient. Let's have patience. Kila kitu ambayo inaanza, of course kuna hiccups, kuna challenges kule na kule, but let's pray for our nation and give them support as they, we appreciate the government kwamba they're doing what it takes ili kuweka kila kitu katika mpangilio nzuri. And specifically also for our clergymen kwamba it's our role, it's our spiritual, it's our religious role. We guide this nation in what entails our spiritual nourishment. And if there's anything, let's allow other activists, other people to play their role, and for us to pray for our nation, and all things will be okay. Tunavyoona mambo yalivyo, kama kanisa tunashukuru kwa sababu wengine wanaweza dhani ya kwamba askari waokoki, lakini Mungu anawaokoa. Ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru sana. Lingine niseme kuhusu habari za nchi vile ilivyo, ningeweza kusema tuweze kuombea taifa letu la Kenya, na hasa sisi wachungaji ambao Mungu ametupa majukumu kama maaskofu. Ninakumbuka hata katika Biblia maandiko yanatuonesha ya kwamba kanisa ndio lilikuwa likipeana mwelekeo wa nchi vile navyoenda. Wafalme wangekuja wakiwa na jambo lolote, wangelikuja kuuliza mawaidha kutoka kwa viongozi wa makanisa. Na hasa hata kama wanavyochaguliwa katika inchi, sisi ndio huwa tunawaombea na tunasema Mungu awaongoze, awape hekima na maarifa. Kwa hivyo kama kanisa ningeweza kusema ya kwamba tusimame katika pengo la utumishi ambao Mungu ametupa ili tuweze kuelekeza inchi yetu katika njia inayofaa. Ni mara nyingi tumejipata ya kwamba tuna compromise, tunakosa kuwa watu wa kusimama katika msimamo wa kuelekeza viongozi walio katika mamlaka. Aidha awe mwanasiasa, awe katika kiwango gani, tunakosa kuwa watu ambao wanasimama katika msimamo wa neno la Mungu. Kwa hivyo ombi la moyo wangu ni kwamba tuna vitu vingi katika taifa la Kenya, na mara nyingi badala ya sisi tuweze kuungana kama wachungaji kuombea nchi na kupeana mwelekeo, sisi ni moja wale tunaingia katika kulialia na kuongea mambo mengi ambayo hayawezi kusaidia viongozi wetu. Nasema ya kwamba ombi la moyo wangu kama bishop ambao ninasimamia kanisa ni kwamba tuungane wachungaji, tuelekeze nchi yetu katika njia inayofaa. Tuelekeze wanasiasa katika njia inayofaa,
wale wote wanaofanya kazi, tuombee rais, tuombee hawa wabunge wetu, tuombee hata wale secretaries ambao wamepewa majukumu ya kufanya kazi, wanaongoja kutoka kwetu, kwa sababu pasipo Mungu kuelekeza taifa letu la Kenya, mambo ambayo tunayoyaona yataendelea kuharibika. Kwangu namalizia nikisema ya kwamba tuombee taifa, tuache kujichanganya na mambo mengine ambayo inaweza kutuletea dosari isiyokuwa ya kiungu. Tuombee taifa letu, kama vile nimesema, tuna resources nyingi, mashamba tuna mazuri na mambo mengi ambayo Mungu ametupa. Taifa hili limebarikiwa, tuko na wachungaji ambao wanajua kwamba Mungu ametuita tusimame kwenye pengo kuona ya kwamba taifa letu linaelekea katika mwelekeo ambao utafanya baraka ambazo Mungu ametupa zisiwe za kupotea au za kutumiwa katika njia isiyofaa. Kwa hayo nataka sema ya kwamba kanisa lisimame kwenye pengo lake, nalo serikali simame katika pengo lake, na tukiungana pamoja katika maombi tutaona ya kwamba taifa letu linabarikiwa na nchi yetu itabarikiwa. Nasema Mungu awabariki tunaposimama kwenye pengo kama watumishi wa Mungu. Tunataka imiza kanisa letu, hasa watumishi wa Mungu ambao wanaotumika katika hekalu ya Mungu. Afadhali sana kwa Jamhuri ya Kenya tusingatie sana neno la Mungu kwa mambo yote ambayo tunawafundisha. Hatuwezi zingatia mambo ya siasa huku tukiona kwamba dunia inakuja haribika. Hata saa hii madhehebu ambayo ziko Kenya saa hii ni pamoja ya matatizo ambayo watu vijana wanaharibika, vijana wanaangamia, na sisi tunasidi kuenda katika njia ya siasa. Naomba wahubiri wetu, mabishop wetu, pamoja na makanisa wetu wote, watumishi wote ambao wanatumika katika nyumba ya Mungu, wasihusike na mambo ya siasa, lakini wahusike na neno ambao wanasaidia katika neno la Mungu. Kwa hivyo naomba kwamba makanisa yetu, wacheni siasa, wacheni kutumika mambo ya siasa, msilete siasa madhabahuni. Tubadilishe neno la Mungu lionekane katika makanisa yetu, ili watoto wetu wapate kuokolewa, vijana wetu wapate kuokolewa, watoto wetu ambao wanaangamia wapate kujua neno la Mungu. Kwa hivyo tunaomba watumishi ambao wamepakwa mafuta ya Mungu, muone kwamba tulete neno utukufu wa Mungu katika madhabahu ya Mungu, tulete neema ya Mungu katika madhabahu ya Mungu, ili Mungu asaidie nchi yetu ya Kenya. Na hata ingine, nataka vitu vyetu ya Kenya itunzwe katika njia mzuri, na wenye kujua haki ya kutunza mali ya Kenya na vitu vya Kenya ni watu walioko ndani ya kanisa. Kwa hivyo Kenya ni nchi ambayo iko na mali mingi, lakini tunataka tuseme ya kwamba makanisa watambue hiyo, ndio watu wajue kwamba tuna nini, ambao tusikue tukipeleka kitu kila kitu katika siasa. Tupeleke vitu vingine iende katika madhabahu na tuombee.